Kuja kusindikiza mwambiaji wetu ambaye ni Johana Maina, na mimi kama head coach ambaye nimetoka Eldoret, kwa ile team ambaye wanaenda kuwakilisha nchi letu la Kenya, kwa kuja kuungana na wasasi wa Maina na wale ambaye wakimbiaji ambayo tuko nao kule Eldoret ambaye wanaenda kutuwakilisha. Sana sana nimetumwa na wale wakimbiaji ambaye nimewacha kule Eldoret kwa Pitan Garogi, kwa sababu Pitan Garogi ndio yuko kwa team team Kenya. Kwa hivyo tumekuja ili tuomboleze pamoja na yeye. Pia ninge omba ama ninge uliza kwa unyenyekevu kwamba kwa vile Jona ametuwaja, wale ambayo wataenda kutuwakilisha kule Rio, sana sana Pitan Garogi atetiketi yale nguvu ama yule uwezo ambaye atatumia wakati tunapoenda kukimbia, ili apate cold kwa kutetiketi kwa Johana Maina.